معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. hii ni dua pia baada al-adhan, ni dua baada adhan. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Lakini bahati mbaya leo hii watu wameingizia ala za muziki, imekuwa ni muziki na imekuwa ni ringtone za baadhi ya watu kwenye simu zao, na mtu anaimba vizuri kabisa kama vile anaimba tarabu na muziki unapigwa, radhitu billahi rabba wa bilislami dina mpaka mwisho wake. Haifai kwa Muislamu kuweka mlio huo na kuuridhia, na yule ambaye akamsikia kaweka atakiwa amnasihi, bwana, hiyo ni dini, hiyo ni dua baada ya adhana, hiyo ni dua baada ya adhana. Radhitu billahi rabba wa bilislami dina ni dhikri amekuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifanye hiyo kuwa ni wito wa kukuita wewe. Mtu anaweka adhana, anaweka Qur'ani kwamba inamuita, inamzindua, anaweka shaira ya dini yetu kama hii radhitu billahi rabba. Hii ni shaira au shaira ya haji, labbaik allahumma labbaik, mlingamano huu wa tauhid unakuwa unaweka katika masala kama hayo, haifai. Na ulama wamekataza kila ambalo kwamba lina nembo ya dini na shaira ya Uislamu wetu, haifai kukijalia kuwa ni muito wa simu yako. Ikiwa mheshimiwa mbunge tu kakataa wimbo wa taifa ambao si Taurati wala si Injili, vipi wewe kwenye mambo yako haya ya kidini aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake Allah tabarak wa taala? Watu wawe na adabu na heshima juu ya shaair za dini yetu ya Kiislamu.